kuna petition ambayo imeletwa kwa niaba ya wakulima wa makadamia hapa Meru na wakulima wote. Maana kuna ile sheria section 43 ya AFA Act ambayo inazuia makadamia ambayo iko dried kupelekwa kuwa exported, na hiyo sheria tumeona hiyo sheria inagandamiza wakulima, maana hiyo sheria inampatia Minister wa Agriculture power ya kuitikia wale watu ambao anaweza select wale watu ambao anataka, alafu yeye awapae ruhusa ya kuexport hizo makadamia, lakini wengine anakataa. Kwa hivyo vile tumeona ni kwamba huko juu wanashirikiana na wale players wakubwa wa makadamia na wanaexport hizo, wananunua na wanaexport, lakini wale players ambao ni wako huku chini wamenyimwa hiyo chance. Na ndio maana unaona makadamia, bei ya makadamia imeenda chini, na ambao wa China ambao walikuwa wananunua makadamia kwa bei ya juu wanakuwa nashikwa kila wakati na wanakuwa deported. Inaachia sasa wale wa Kenya. Sasa ni Mkenya ambaye anakandamiza Mkenya mwenzake. Tunataka kuomba kama hobi kwa serikali itusaidie kwa hawa makateos ambao wanapinga mkulima asinunuliwe makandamia na bei mzuri. Wanataka mkulima anunuliwe makandamia na bei ya chini ya 100. Lakini kuna wale ambao wanaweza kutununulia na saindi ya 200. Hao ndio sisi kama wakulima tunataka. Hatutaki hao makateos waingilie katikati, waendelee kuumiza mkulima.